Na mkaribu tena mtazamaji, hiki ni Kivumbi 2022. Hatimaye Joseph Chebii Malatit, mzee wa Baringo, mwenye umri wa miaka 61, ambaye alianza safari ya kuishinikiza serikali kujenga uwanja wa michezo wa Kabarnet kwa kutembea hadi jijini Nairobi, amekamilisha safari hiyo ya umbali wa kilomita 350. Malatit, ambaye alikuwa chifu wa zamani, ananuia kwenda ikulu kukutana na Rais Uhuru Kenyatta ili kumpa ujumbe wake. Elvis Kosgei na maelezo zaidi. Wanasema safari huanza kwa hatua. Joseph Malatit, chifu wa zamani, sasa yupo jijini Nairobi akipunga unyunyu baada ya kutembea zaidi ya kilomita 350 akiwa na ujumbe mahususi wa kukutana na Rais Uhuru Kenyatta ili kumshindikiza kukamilisha uwanja wa Kabarnet. Malatit, ambaye chimbuko lake ni kijiji cha Salawa, kaunti ya Baringo, alipitia kaunti ya Nakuru na viunga vyake, baadaye Naivasha, Limuru hadi Nairobi, ambapo anasema alipitia changamoto si haba, nia yake ikiwa kukamilisha maazimio yake ya kuukuamua uwanja wa Kabarnet uliokuwa matangia mwaka 2016. Ninachipanga niende nione rais kwa ikulu ili nikamilishe safari yangu, kwa sababu nina imani ya kwamba rais atasaidia kuchangia sisi yote. Tayari mzee Malatit amekutana na wadau katika kampuni ya Safaricom, ambapo amewaachia waraka wake. Nimepeana barua yangu na wamesema watashughulikia na wataleta ripoti mzuri kuhusu Kabarnet Stadium. Nashukuru hawa sana kwa kazi mzuri wamenifanyia. Chakula yangu ilikuwa nakula chapati asubuhi, saa ya lunch na kunywa asali na maji, na changanya maji na asali peke yake. Alafu jioni naanza kukula. Alafu nikivika mahali, kwa sababu nilikuwa nikitembea karibu kilomita 30 kwa siku. Baadhi ya wakazi waliomwona mzee Chebii Malatit kupitia mtandao walikutana naye na kumshadidia sifa kutokana na jitihada zake pevu. Kwa mkuu niombe msaada Kabarnet Stadium ijengwe, kwa sababu vijana wengi wamepotea. Kama tungekuwa na stadium, hata tungekuwa na vijana under 20 kwa Nairobi. Tuko na watu ambao wako na talent katika Baringo County, lakini tumekosa kiwanja ambaye wanafanya mazoezi. Kwa hivyo hii kiwanja kichengwa, watu vijana wengi tutapata, wale ambao wako na talent sawa itaonekana. Kama mzee ameamua kutembea all the way kutoka Salawa mpaka Nairobi, it is a big challenge to us youth and the entire nation. Ikiwa huyu mzee kwa hiyo umri yake anaweza tembea kilomita 400, ila hali tuko na serikali, tuko na professionals, then ni maajabu sana. Kwa sasa mzee Joseph Chebii Malatit anaamini kwamba atakutana na Rais Uhuru Kenyatta. Elvis Kosgei, KTN News.